kifoni. Hello? Hello, Mason. Hello? Hello, nakusikia. Akina nani? Mambo vipi? Kifoni. Oh yes, mziki wa bongo flavor to the next level ama to the world, kwa sababu wasanii wa bongo wameanza kufanya ubunifu ambao tulikuwa tunauona nchi za nje, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea kufanya kazi za kawaida kawaida. Na hii tunaweza kuchukua picha halisi ama tukachukulia mfano kutoka kwa msanii underground ama msanii ambaye anachipukia kwa kasi ya hali ya juu, na mzungumzia Nacha Awesome ambaye anatokea pande ya kanda ya ziwa, yani mji ambao una gold za kiduashi atali atali. Nizungumzia Kahama Town, kipande kile cha Nyesubi, Texas. Wanangu wa Nyesubi, oh yeah, na imani mnakuwa mnanyanyua kidole juu na kusema kwamba yes, that's right, kwa sababu tumempata mtu ambaye anatuwakilisha vyema katika game ya Bongo Flavor. Nacha Awesome this time amekuletea hadithi. Ndani ya hadithi hapa kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea. Sasa yeye anafunguka ndani ya kifoni cha Dibash TV kutueleza kwani yeye hadithi hii alianza kuiandika mwaka gani. Kila anachokifanya mimi nakifanya kwa mpango, yani hamna kitu ambacho kinakuja tu from nowhere. Hapana, kila kitu ambacho nakifanya nakifanya kimepangwa. Na kwa nini imekuwa hivi? Ujue sanaa ni inahitaji creativity, sanaa inahitaji ubunifu, kujitofautisha na mtu mwingine. Na sio sanaa tu, hata maisha ya kawaida, biashara yoyote, ni lazima uweke ubunifu ambao mtu akiangalia aseme hii haifanani na mtu yoyote. Umeona bwana, ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenye ulimwengu wa sasa. Kutaka ufaulu ni lazima creativity iwe mbele kuliko kitu kingine. Kwa hiyo mimi, kama unanifuatilia game yangu, ni mtu ambaye idea zangu kidogo ziko tofauti na watu wengi. Sema tu kama hadithi, ndio watu kama wametokea kukechi nayo kwa haraka sana. Umeona bwana, kwa hiyo wakati mimi nilikuwa nimekaa kimya kidogo mwaka jana, nikafanikiwa ku release official track ni moja tu, nyingine nilifanya na break, ilitoka kama ni official, ilikuwa rasmi. Kwa mwaka jana ngoma ambayo nimetoa mnawasha, kwa nilikuwa nimekaa kimya nafanya production na record sana, lakini nilifanya tour yangu, kuna dogo mpya tour ilikuwa kandaviwa na vitu kwa hiyo. Huo muda wote nilikuwa nazunguka naangalia game ina miss nini, nilete nini sokoni. That's why nimekuja kuleta hadithi na mapepo yake na makubwa sana ndani ya mda. Kwa hiyo tutegemee hii hadithi itaendelea, make wa mashabiki zako wamekuwa kioji sana kwamba kwanza ngoma yako imekuwa ni fupi, alafu pia ilikuwa inahitajika iweze kuendelea, yani walikuwa naomba ingekuepo hata verse nyingine ili iweze kunoga zaidi. Bwana, yani changamoto ulokutana nayo bwana ni hiyo, yani ngoma imekuwa fupi sana, yani watu wanasema yani mwanangu ngoma inaenda kuisha, ndio yani utamu unafika katikati, utamu bora, yani kwamba mtu anaona kama kuna vitu vingine mbili na vitu viendelee, yani sio moja mbili, yani umeona. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kwanza, nimefaulu kwenye hilo, kwa sababu wakati na create huo muziki nilitaka mtu akisikiliza atake tena kurudia na aseme kuna ngoma, yani kama bado nataka niendelee kusikiliza. Hicho ndio nilichokuwa nimewaza kwenye uandishi wangu. Kwa hiyo cha kwanza hicho nimefanikiwa, lakini cha pili ni kuwa tunafanya pia kutokana na soko letu la muziki, tunategemea ngoma zetu zicheze kwenye media na vitu kama hivyo, kwenye redio na kwenye FM. Wasanii ni wengi pia, kila mtu anataka kuchezea wimbo wake. Hadithi nikitaka nijaze matukio yote kwenye wimbo mmoja, tutafeli. Matukio yaezi yote kuna nini. Kwa hiyo nilichoamua na ambacho ninakiona inawezekana, kukawa kuna mfululizo wa hizi ngoma hadithi zikawa zinatoka, yani kwa mna baada ya muda kipindi fulani zikana kuna hadithi nyingine ikatoka. Ni maoni ambayo nimeyapata na nimeona ni mazuri, chofa naweza tukafanyia kazi. Kwa hiyo tutegemee pengine kwa yale ambayo yametokea baada ya ngoma hii hapa yataweza kutoka baada ya mwaka gani tena kutupa hadithi nyingine. Hapo sasa ndo sijajua, nikiongea hivi nitakuwa nadanganya, ila cha msingi watu wakae karibu na Nacha, wakae karibu na mitandao ya kijamii ya Nacha, nadhani kila kitu watajua tu, hamna ambacho kinaharibika. Kile kibanda ambacho kimeonekana mtoto anaendesha kama tile flani hivi, alikuwa yani kwenye location yenyewe kuna kibanda kama ubao flani umeandikwa Brighton, na kama ni saa 2 hivi ama saa 8 mchana, hii ilikuwa ni kibanda cha video ama ni nini? Ni kama unaona ndio kibanda ambacho niweza kuingia na BBM na vitu kama hivyo. Kwa ni katika outing zile, kama unaona nilitoka na bibi nikaenda kuemea naye, nikatoka baadaye tukaenda zetu, mimi nikapita nikaenda kunywa kahawa na vitu kama hivyo, cheki wazee wangu, and then baadaye tukaenda kwenye kuangalia movie kwenye kibanda Umiza, unaona bwana. Kwa hiyo ni kibanda.
banda umiza ambacho nilimpeleka bibi yenu katika outing za hapa na pale, outing za kizazi na kwenda kuangalia movie na vitu kama hivyo. Na yule bibi yetu ni bibi kweli ama labda kaekti komba ni bibi, pengine labda ni wa kiume? Maki sura yake ilikuwa inachanganya watu pale, wanahisi labda ni wa kiume tu kavaa nguo tu za kike. Hamna, yule ni mwanamke bwana, na watu wengi wanajua kama mwanaume. Kuna mistake kidogo imetokea kwenye video, kama ukichunguza kuna sehemu kabisa zinaonekana kuja za kishinda tu. Umeona, kwa ukiangalia pale unajua kabisa kwamba huyu ni bibi, yule ni mwanamke na sio bibi, ni binti tu mdogo. Kwa hiyo alipigwa tu makeup kama mimi nilivyopigwa kwa mzee, hiyo ni namna tu ya sanaa. Huyo video queen mwenyewe ambaye ndo bibi yetu ni maarufu sana hapa Tanzania, ama labda pengine umemchukua sehemu gani? Ni video vixen mpya sasa hivi, anafanya videos nyingi, ameshafanya videos na kina Nay wa Mtevu, na videos nyingi za kina Yangi, za kina Pinolasco. Ni mtu mpya ambaye sasa hivi ndo anafanya poa, nikaona hata tufanye naye pia. Mimi napenda kufanya kazi na watu wapya. Na location ilikuwa wapi ya video yako? Location yetu ilikuwa maeneo ya wanapita majumba sita, kama unaenda Ukonga Banana, nasema ile ya majumba sita kule, ndo tulifanyia video yetu. Hiyo makeup yako hiyo mpaka ukabadilika ukawa kama mzee kabisa ilichukua muda gani? Muda mfupi tu, kwa sababu ile makeup artist mwenyewe ni kazi yake, kwa sababu alivyonichapa tu kama dakika tano hivi, kuuliza men, hii nani umesomea au inakuwaje? Akaniambia mna kazi yangu sipaji na vitu kama hivyo. Kwa ni makeup artist tulikuwa naye na aliweza kutisha kwenye ubora huo ambao wewe unauona. Make watu wakawa nasema huyu ndiye nacha mzee huyu. Ni hiyo imagination ya baada ya miaka kadhaa nikizeeka panapo majali huko, hiyo ndo tutakuwa hivyo. Hakuna ambacho nimeharibika. Okay, kitu gani kilichopelekea mpaka ushindwe kufanya video ya wimbo wa Asilani Anja? Ulikuwa ni wimbo unofficial, usikutoa rasmi, hilo ni wimbo mkali na kila mtu anaupenda na anataka ufanyiwe video, lakini niko na uangalizia gaps kutoa kama rasmi, lakini kama watu wanaupenda na wanaomba video, tunaweza tukafanya chochote kwa uhai tu, ndo tunachotaka kumuomba Mungu kwa chochote kinaweza kufanyika pia. Kitu gani kilipelekea mpaka ufute picha zako kwenye Instagram account na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, Nacha na amevurugwa na nini mpaka anaamua kufuta picha zake zote? Mimi tu na ugonjwa wangu, yani sio naendaga nafuta vitu. Umeona na post tena nafuta vitu, lakini sasa hivi nitajitahidi nitakuwa sifuti vitu. Tutakuwa na hapo. Kwa kuna kitu chochote labda imevurugwa, amna tu katika namna tu ya kutengeneza mazingira na vitu kama hivyo. Mazingira gani hayo? Mazingira tu yani ya kufuta vitu ambavyo sioni kama vina nafasi. Kwa sababu pia alikuwa anategemea kuuliza kazi pia, kwa hiyo hivyo yani. Kwa uliona kama vile cover ya wimbo wako ama process za kuintablisha ngoma yako itakuwa imebanwa sana? Na sema wajua tunapokuwa tunaposti kwenye mitandao ya kijamii sote wakati tunaposti hivi vya maana. Vingine tunaposti tu ili mbali kusogeza siku na vitu kama. Sasa hivi havina msingi. Ujua mitandao ya kijamii, ukitumia mitandao ya kijamii sasa hivi ndio imetake over yani dunia nzima. Mitandao ya kijamii ndio kila kitu. Kwa hiyo ukiutumia mtandao wa kijamii vizuri unaweza kukufikisha sehemu. Sasa mimi huwa ni mtu ambaye niko makini sana na mtandao wa kijamii, sayo kabisa kufanya vitu tofauti, kwa sababu naamini mtandao wa kijamii unanikutanisha na watu wangu walio wengi, na watu mbalimbali wananifuatilia kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hiyo ndio maana huwa nakuwa makini sana pia kuondoa vitu ambavyo vina msingi. Baada ya kuachia ngoma ya Bosi mpya ukiwa na Ajinako kutoka Weusi, watu walisema pengine wewe unafaa sana kuingia Weusi, yani kwenye kundi lile la Weusi. Ulionekana kama vile una deserve kuwa mmoja kati ya memba wa Weusi. Hili jambo wewe ulichukuliaje baada ya kuweza kuulilizi ngoma hii hapo na mapokeo yake? Hizo story kuzisikia mtaani ama kwenye sehemu yoyote kwenye platform zozote ambazo zinakuzunguka? Nilisikia hizo mtu wa kwanza na ndiyo bana, maisha mziki ndo mashabiki bwana, mwisho wa siku tunapokea tu komenti zao, hata wakati nimefanya ngoma na stamina pia, yani
watakana kusema da bana kama kemi imekuwa kali sana yani Roma kama aondoke Roma sambie na vitu kama hivi. Nikaja nikatoa nyimbo tena hii hapa hadithi kuna comment za watu yani hey wewe unaingia Roma mkapita kwa nini sio kundi la watu watatu. Kwa hiyo atakitikia fanya kazi na jina lako pia watu wacheme hiyo hiyo da yani ume mosiki sana unaweza ukajoin Roma ukafanya kitu lakini siamini kwenye vitu hivyo, mimi naamini kwenye kazi nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maoni yao pia ni kitu, lakini kwa sasa hivi sifikiri kabisa kufanya kazi ndio ndani ya mkulia alikuwa ukiwa nasimamiwa na kikundi fulani, yani mimi sasa nasimama kama Nacha na mweka Nacha mbele akanimsogeza Nacha afike sehemu kubwa ambayo ana dream kufika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uko chini ya management ama unajisimamia mwenyewe? Hivyo nitaviongelea next time nikiwa official, but tuongele goma letu wa hivi na vitu kama hivyo ngoma mche kwa sasa ambayo imetoka. Kwa hiyo ina maana uwezi kuongea labda pengine kwa sababu kuna watu wanahitaji uweze kukumeneji waweze kukupa support na nini, kwa sababu kazi unazifanya ni nzuri. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatazama pengine angeweza kuwekeza kwako. Hii ni vyema zaidi ukiweza kuweka wazi swali hili. Muziki ni biashara, sio lazima niweke wazi kwenye interview kwamba mimi na manager au sina manager. Hapana, muziki ni biashara. Kwa hiyo hata kama kila manager ninaye, mtu kama anataka kufanya kazi na mimi, mawasiliano yangu yanapatikana. Mtu anaweza kutafuta. Tukakaa mipango ikiwa mizuri, tunafanya kazi. Yaani hata sio swala la kuongea live kwamba na watu wanasimamia au sina watu wanasimamia. Mimi nataka nimweke Nacha mbele, nataka niweke kazi ya Nacha mbele, na ndio maana tufanye kitu kingine chochote au utasikia ongelea kitu kingine chochote. Vipi kuhusu collab za international? Yani sijafikiria kwa kweli kwa sasa, muda bado, yani Mtanzania bado kuna kitu kingi tunahitaji kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo utafika muda. Mimi nadhani acha muda wako kwanza ufike. Utafika utafanya. Na vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa wanamsema Nacha kwamba kaishiwa na nini na nini? Wewe unawapa donge gani hasa? Hamna, sina donge wote kwa hapo kwa sababu hao ni mashabiki zangu. Yaani ukiona mtu ananiongelea hivyo ujue ni shabiki yangu na sio kwa nia mbaya. Pengine anaumia kwa nini labda Nacha atoi kazi. Umeona? Yaani ana miss kumsikia Nacha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidhani kama na kitu chochote kibaya nitakuambia. Hapana. Mimi ninachopongeza ni kuwa maneno yao pia wanafanya kwamba bana natakiwa nitoe kazi kali na watu wanakabilia. That's why nimeleta hivi. Na nimekata kabisa kiu yao. Kwa hiyo mimi nadhani tunawashukuru wala hamna kitu chochote kibaya. Okay Nacha, nikihitaji kitu kingine na imani tutapiga story zaidi tuweze kuzungumzia kila harakati unaweza kuipiga, na tunategemea vitu vingi kutoka kwako. So wewe mwenyewe tu ni kuendelea kuikata kiu ya mashabiki zako kwa sababu walikusubiri kwa muda mrefu, isije ikaishia hapa hapa kwenye hadithi. Ikiwezekana hata hadithi iweze kuongezewa. Tuko pamoja sana, shukrani sana kwa support yako, shukrani sana watu ambao wanazidi kunisupport since day 1. Lakini pia kwa mtu ambaye hajaiona video ya hadithi anaweza kaingia kwenye follow Instagram. Instagram natumia Nacha underscore awesome. Nacha ni NACHA underscore awesome, ni OUSAM. Ataona pale link nimemwekea, ataangalia, ataenjoy. Au anaweza kaingia YouTube akaandika Nacha Music, akaja pale channel yangu akasubscribe pale, akaangalia video zote ambazo nimeziweka pale na maisha yakaendelea. Okay, big shout out kwako Nacha. Amoja sana. Kifoni.